Naam, mtazamaji, maandamano ya tarehe 9 Disemba yaliyoandaliwa kufanyika siku ya uhuru Tanzania yameweza kuibua hofu serikalini, huku Waziri Mkuu wake Samia Suluhu Hassan Mwigulu Nchemba akiweza kuzungumza na kutoa onyo lingine kali jioni ya leo. Bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele chini ya video hii kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba leo ametoa moja ya wito mkali na wa dharura tangu uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025. Amewataka Watanzania wote kukataa kabisa vitendo vyovyote vya vurugu au machafuko au maandamano au uharibifu na kujiweka mbali mara moja na kauli zinazotolewa na wanaharakati wanaochochea fujo au maandamano ya Disemba tarehe 9. Akizungumza jijini Arusha ambako alifanya ziara ya ukaguzi wa hali ya juu katika maeneo yaliyoathiriwa na machafuko baada ya uchaguzi, Daktari Mwigulu Nchemba leo kwa niaba ya serikali ya Samia Suluhu amesisitiza kuwa nchi ya Tanzania kwa sasa iko katika hatua nyeti ya uponyaji na haiwezi kumudu vichochezi vingine vya machafuko. Ziara yake inakuja wakati ambapo Tanzania inaendelea kujijenga upya kutokana na wimbi chungu la ghasia zilizozuka baada ya uchaguzi mnamo Oktoba, zikiacha nyuma miundombinu iliyochomwa au kuharibika, jamii zenye hofu, mauaji na hali ya kitaifa iliyotikisika. Katika maeneo kadhaa ya jiji la Arusha, Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba alipita katika mali zilizoteketea na kuzitembelea maduka yaliyoharibiwa na majengo ya umma ambayo yalikuwa na makovu ya machafuko. Hata hivyo, hii ni mojawapo ya sababu kuu ambazo walitoa baada ya kuhairisha ama kufuta sherehe za tarehe 9 Disemba za uhuru wa Tanzania. Hata hivyo, wakati huo huo, akiwa katika matembezi kutembelea miundombinu hiyo leo, alitumia hali ya nyuma ya uharibifu huu uliotokea Oktoba kuwasilisha ujumbe mkali juu ya hatari ya msukosuko wa kisiasa ambao huenda ukajiri tena endapo vijana wataweza kuchochewa kuingia katika maandamano mengine ya Disemba tarehe 9. Akiwahutubia wakazi na wanahabari kwa hisia kali leo, Daktari Mwigulu Nchemba ambaye ni waziri mkuu wa Samia Suluhu amesisitiza kwamba hakuna simulizi yoyote ya kisiasa au maneno ya mwanaharakati yoyote ambao yanapaswa kuzidi thamani ya maisha ya binadamu au Mtanzania. Nikimnukuu alisema, sisi tunaposema tunatoa rai, tunaomba Watanzania wote tukatai jambo la aina hii. Tunamaanisha tunathamini uhai wa kila Mtanzania, alisema Mwigulu Nchemba. Akieleza msimamo dhabiti wa serikali ya Samia Suluhu, aliweka wazi kuwa utawala unaona amani na ulinzi wa maisha ni vipaumbele vya taifa visivyoweza kujadiliwa bila kujali mivutano ya kisiasa. Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba hakusita leo kuwaonya moja kwa moja aliowataja kuwa wachochezi ambao matamshi yao hadharani yanawasukuma vijana katika vitendo vya makabiliano na uharibifu. Nikimnukuu alisema, anayekushawishi kuwasha moto, kuchoma, kufanya vurugu, huyo hataki wa Tanzania. Hata hivyo, huyo anataka kuona nchi inarudi nyuma, anataka kuona uhai unamwagika, alisema Mwigulu Nchemba. Maneno yake Waziri Mkuu wa Samia Suluhu leo yalibeba ukumbusho mkubwa kwamba si kila mtu anayehimiza makabiliano ana maslahi ya Watanzania. Katika ziara yake hiyo, Daktari Nchemba alisisitiza mara kwa mara kuwa Tanzania tayari imevumilia machungu ya kutosha kufuatia kipindi cha hivi karibuni cha uchaguzi, na jambo la mwisho ambalo nchi sasa hivi inaepuka na halihitaji ni wimbi lingine la pili la machafuko kama ya Oktoba. Alisisitiza kuwa mazingira ya baada ya uchaguzi lazima sasa yazingatie maridhiano, utulivu na kujenga upya hali ya umoja ambayo ilivunjika wakati wa ghasia. Alizitaka jamii kupinga kutumiwa kama zana za ajenda za kisiasa. Waziri Mkuu pia aliangazia athari za kiuchumi za msukosuko huo, akibainisha kuwa kila duka lililotekelezwa au kuharibiwa, biashara iliyoporwa au vioski vilivyoharibiwa vinawakilisha kurudi nyuma sio tu kwa wamiliki, lakini pia kwa uchumi mpana wa Tanzania. Aliwakumbusha wananchi kwa utulivu ni oksijeni inayowezesha wafanyabiashara wadogo, wakulima na wajasiriamali vijana kufanikiwa. Bila amani, alisema, hakuna maendeleo ya maana yanaweza kuota mizizi. Daktari Mwigulu Nchemba, waziri mkuu huyo, amesisitiza kuwa serikali inafahamu vyema malalamiko yaliyotolewa na makundi mbalimbali kufuatia uchaguzi huo, lakini akasisitiza kuwa uharibifu si njia halali ya kujieleza. Aliwataka Watanzania kuelekeza hoja zao kupitia njia za kikatiba badala ya vurugu.
Ujumbe wake uliimarisha wazo kwamba ushirikiano halali ndio njia pekee ya maendeleo ya muda mrefu wa kitaifa. Viongozi wa mitaa wa Arusha waliofuatana naye Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba wakati wa ukaguzi huo leo waliunga mkono hoja za waziri huyo mkuu, wakisema kuwa wakazi wengi bado wana kiwewe na matukio yaliyotokea baada ya Oktoba tarehe 29. Walimpongeza waziri mkuu kwa kutembelea maeneo yaliyoathirika badala ya kutegemea taarifa pekee, wakidai kuwa uongozi huo unasaidia kurejesha imani kwa wananchi. Vyombo vya usalama vilimweleza waziri mkuu kuhusu hatua zinazochukuliwa ili kuzuia kutokea tena kwa ghasia hizo. Waliangazia kuongezeka kwa doria, ufuatiliaji unaoendeshwa na kijasusi na kuboreshwa kwa uratibu miongoni mwa mashirika. Waziri mkuu amekaribisha masasisho hayo na kuvitaka vikosi vyote kudumisha weledi, nidhamu na kuheshimu haki za binadamu wanapofanya kazi za kulinda raia. Katika vituo kadhaa, Daktari Mwigulu Nchemba alizungumza moja kwa moja na vikundi vya vijana, akiwataka wasikubali kurubuniwa na watu ambao wanataka kuona nchi inarudi nyuma. Kulingana naye, aliwahimiza vijana wa Tanzania kujikita katika kujenga maisha yao ya baadaye badala ya kuingizwa kwenye makabiliano ambayo hatimaye huacha katika hatari ya kukamatwa, kujeruhiwa na kupoteza fursa. Ujumbe wake ulilenga idadi ya watu waliohusika zaidi katika maandamano ya hivi majuzi. Aidha, waziri mkuu amewataka viongozi wa dini, wazee wa jumuiya, asasi za kiraia na viongozi wa kisiasa kushirikiana katika kutuliza mivutano. Alisisitiza kuwa hakuna taasisi moja inayoweza kuleta utulivu wa nchi peke yake. Amani ya taifa ni jukumu la pamoja, alisema. Aliwataka viongozi kutumia ushawishi wao kuwaongoza watu kutoka kwenye migogoro na kuelekea kwenye mazungumzo. Katika majumuisho yake, Daktari Mwigulu Nchemba, waziri mkuu wa Samia Suluhu, alilihakikishia taifa kuwa serikali itaendelea kuwalinda wananchi kwa dhamira kamili. Alisema vyombo vya usalama vinaendelea kuwa macho na tayari kuchukua hatua dhidi ya kundi lolote au mtu anayejaribu kuanzisha vurugu au maandamano. Aliongeza kuwa hatua za serikali daima zitalingana na sheria na katiba kuhakikisha kuwa haki za raia zinalindwa. Alikariri kuwa vizazi vijavyo vinategemea maamuzi yaliyofanywa leo, akiwakumbusha wananchi kuwa njia ya amani ndiyo chaguo pekee endelevu kwa kuzuia vurugu na machafuko. Sasa, alisema, Tanzania inapata kesho bora kwa watoto, vijana, familia na uchumi kwa ujumla. Upande mwingine, wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema ujumbe huu mkali wa waziri mkuu Mwigulu Nchemba unaonyesha wasiwasi wa serikali kwamba machafuko zaidi kama haya yanayoandaliwa Disemba 9 yanaweza kuibuka ikiwa maonyo makali hayatatolewa. Walibainisha kuwa hotuba yake ililenga kurekebisha sauti ya kitaifa, kuibadilisha kutoka kwa makabiliano hadi afueni. Wengi wanaamini kuwa serikali inajaribu kuonyesha kwamba inadhibiti na imejitolea kuongoza nchi kutoka kwa kukosekana kwa utulivu hadi kwa amani. Kuingilia kati kwa waziri mkuu pia kunakuja kama sehemu ya juhudi pana za kitaifa za kujenga upya uaminifu kati ya raia na taasisi za serikali kufuatia wiki za mvutano. Waangalizi wa mambo wanasema uwepo wake mjini Arusha unaashiria utambuzi wa serikali kwamba uponyaji unahitaji zaidi ya kauli, unadai muonekano, huruma na uongozi mashinani. Siku ilipoisha, ujumbe wa Daktari Nchemba ulibaki wazi. Tanzania haiwezi kumudu kuingizwa kwenye vurugu zaidi. Wito wa utulivu, uwajibikaji na umoja wa kitaifa sasa unaning'inia mzito juu ya hali ya kisiasa na kuwakumbusha raia kwamba mustakabali wa taifa unategemea kujizuia kwa pamoja na kujitolea kwa amani. Mtazamaji, ni hayo tu, nijuze maoni yako upande wa comment section. Vile like video hii kisha subscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako kwa taarifa zaidi.